Sikiza dogo ni kwambia. Unapopenda, usikia, ujue pia kuna kutendwa. Umenelewa? Na mapenzi ya lazimishwi. Ni kweli, lakini Rada nampenda sana. Rada nampenda sana. Nampenda sana. Usilazimishe. Wewe mwache huyo Rada aende. Umenelewa? Na ukitaka kujua ni wako, basi atarudi. Lakini kama sio wako, atakwenda kabisa, hawezi kurudi. Lakini sio rahisi kama venye unavyosema. Sio rahisi kumwacha hivi hivi. Eh? Sio rahisi. Yaani si rahisi. Ndio nimekuambia nini? Si rahisi. Kama ni wako. Umenelewa? Kama ni wako wako atarudi. Usijilazimishe na kuanza kuwaza. Umenelewa mjomba? Ah, mapenzi saa nyingine huwa ni kama ushuzi, unaweza lazimisha alafu ukanya. Mwisho unaweza kukaa ukawaza sana kwa kuwa wapenda, mwisho ukafanya kitu kibaya bana. Wewe potezea tu. Lakini kama ni wako atarudi.